tunakera kutoa shukrani kwa wep, kwa kweli kwa kutupatia mbegu bora kabisa. Tayari tumeshazipanda hapa baada ya kuzingatia ukubwa wa shimo, na kama unaona ndani hapa ukaona mchanganyiko wa mbolea nyeusi na mgomba uliopandwa leo. Udongo ni ule ambao tulikuwa tumeweka juu, na ule mwekundu ni ule udongo wa sehemu ya chini zaidi. Kwa hiyo futi ya kwanza unaweka pembeni, futi ya pili unaweka pembeni, futi ya tatu unaweka pembeni. Ukishafikisha futi tatu shimo lako, ile futi ya kwanza ndio inarudi ardhini na unachanganya na mbolea kama nilivyokuelea hapa. Kufanya upandaji ni upandaji kidogo mgumu, lakini kwa sababu ya miundombinu rafiki ya maji ambayo tumeyachukua kidogo kutoka mbali bondeni, tutamwagilia maji kwa kipindi hiki. Na tuna changamoto ya generator, lakini Mungu atusaidie tuweze kutengeneza ile generator ya pili. Otherwise tunawashukuru sana mtupatia mbegu. Kwa kweli Mungu awabariki. Tutaonana miezi michache ijayo kuwaonyesha zao la hiki ambalo tayari mmekipa hapa maisha kwenye shamba letu. Mbarikiwe sana na Bwana.